wa Isiolo niwaulize. Hata ukiweka sufuria miaka kumi kwa kichwa, bei ya unga itapungua? Hata ufanye maandamano mwaka moja, bei ya unga itapungua? Si bei ya unga itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula jameni? Ama namna gani watu wa Isiolo? Na hiyo ndio kazi mimi ninafanya. Ya pili, lazima tupange ajira ya hawa wangwana. Vijana wa Kenya wengi hawana ajira. Na ndio sababu tumesema mpango ya housing itatupatia ajira ya hawa vijana. Mpango ya agro processing kwa hii county aggregation itatupatia ajira ya hawa vijana. Mambo ya digital jobs itatupatia ajira ya hawa vijana. Na hiyo ndio mpango tumepanga. Kwa sababu we want to give opportunity to millions of our young people. Kupitia housing peke yake, tunataka kuzalisha kazi milioni moja Kenya, ambayo itapatikana na hawa vijana. Vijana muko tayari? Isiolo vijana muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Ya plumber mutafanya? Ya electrician mutafanya? Ya mason mutafanya? Ya carpenter mutafanya? Ile kazi yote hiko mutafanya? Hapo ndio tunapanga kwa sababu we want to have a nation where every citizen has an opportunity. Watu wa Isiolo mimi nawapenda sana bwana. Sawa sawa. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize watu wa Isiolo, tuungane pamoja. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele. Mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote. Kwa sababu hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Haya, viongozi wote wanachaguliwa kwa mapenzi ya wananchi na kwa mapenzi ya Mungu. Sili kweli? Munasema tushirikiane? Isiolo munakubali tushirikiane? Tuendelee na kazi? Ama wanataka watu watusumbue na maandamano na ukora? Tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi? Basi hapa unataka Rikiji aseme kitu? Wapi Rikiji hapo? Simu najua mimi niko na mtu yangu ya kusaidia kwa kazi hii.